angalia vile alisema bottom kutoka chini, angalia majani chai, kahawa, maziwa, tena bei ya bei ya fertilizer chelemsho sana na ya unga kwanza, mbele ya mambo yote mengine bei ya unga wakati anaapishwa wakati atamshe bei ya unga, vitu zote za kutumia na mwanadamu wa kawaida atelemshe, sababu hiyo ndio inasumbua mwananchi wa kawaida. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Elisamo popote pale ulipo, na bila shaka mtazamaji ni matumaini yangu kwamba umzima na buheri wa afya. Lakini kwanza kabisa mtazamaji, nataka kuwashukuru mashabiki wetu wote wale ambao wamekuwa wakitembea nasi katika safari hii ya utangazaji, na kwa wale wote ambao ni wageni na wakaribisha kwa moyo mkunjufu, na wakumbusha mzidi kutufuatilia kwa kusubscribe, bonyeza kengele iliyopo hapo ili kila wakati ambapo tunapakia kitu kipya basi mnaarifiwa. Tukiachana na hayo mtazamaji, hapo jana tuliweza kuona uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama ya juu ukiwa umeongozwa na kikosi cha majaji saba wakiongozwa naye jaji mkuu hapa nchini Kenya akiwa ni Martha Koome, na ambao waliweza kudhibitisha ushindi wake naibu wa rais William Ruto kama rais wa tano wa nchi ya Jamhuri ya Kenya. Na hivyo basi mtazamaji, tuliweza kuona kwamba kuna sherehe ambazo zilikuwa zimeshamiri kote nchini, lakini mtazamaji, Jumanne ijayo itakuwa ndio siku ya kuapishwa kwake naibu wa rais William Ruto kuwa rais wa tano wa nchi ya Jamhuri ya Kenya. Hivyo basi mtazamaji, baada ya hayo yote, hivyo basi leo hii tutakuwa tunazungumza na wakazi wa hapa mjini Nyeri ili wapate kutueleza ni ujumbe upi ambao wangependa kuwasilisha kwake Daktari William Ruto anapoelekea kuapishwa ili kuanza kazi yake rasmi ya uongozi. Habari yako? Mzuri sana. Unaitwa nani? Mimi naitwa Wanyokabi ama Robert Mwangi. Aya, bwana Robert, tuliweza kuona uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya juu ambao walidhibitisha ushindi wake Daktari William Ruto kama rais wa tano wa nchi ya Jamhuri ya Kenya, na kwa kuwa anaelekea kuapishwa kuwa rais wa tano rasmi wa taifa la Kenya, ni jambo lipi ambalo ungependa kumwambia Daktari William Samoei Ruto? Mimi ningetaka kumwambia ile mambo alituahidi, sasa ni wakati yake atupatie. Tunatarajia uga itateremuka apaka 100 shillings. Mavuta ya gari, petroli na nini na diesel, tunatarajia itapugua. Alafu angalie elimu. Hii elimu ya CBC iko na bei kali sana. Wazazi wengine hawajasoma. Watoto wanatoka shule wanasema tumeambiwa tufanye hii, tufanye hii, tufanye hii. Mzazi na hada, bado soma habanyi. Wengine wanaitizwa materials ambaye wanaishi town, hizo materials hawezi pata. So ni lazima aweke line ya elimu ya CBC. Yeah. Ile kitu nataka kumwambia Daktari President William Ruto ni agalie hii watu ya chini, alikuwa nasema, na ndio tulipatia yeye kula, kwa sababu sisi watu wa chini hatuna kitu kwa mvuko. Hata ukiona sisi tukitembea kitu kwa mvuko hakuna, na kazi ile tunafanya ni ile kazi, ni kazi kubwa sana. Tunalima, hatupati pesa kutoka kwa majani, tunalima kahawa, pesa hatupati. Tunafanya nini, ng'ombe, tunauza maziwa, hatupati pesa. Hii watu ya Kenya, hii watu ya chini wako na bidii sana ya kufanya kazi, lakini pesa wakifanya kazi, pesa kwa mvuko hakuna. Kwa hivyo nataka kumwambia Mungu akimjalia agalie watu ya chini sana. Na hii nchi itakuwa ya watajiri. Jambo ya kwanza ni kuangalia wananchi wa kawaida, sababu wananchi wa kawaida ndio alimchagua sana kura kwa wingi. Angalia hali ya unga, angalia hali ya fertilizer, angalia hali ya hospitali, hali ya ushumi, sababu asije kadanganywa na wale matumbo makubwa na wenye magari makubwa makubwa. Wakati mimi nilikuwa nachaguana, sikuwa na tajiri moja kwa laini na gari, mimi niliona watu wale maskini, kilasi ya chini. Kwa hivyo asije kaangalia upande wa matajiri, angalia kilasi ya chini, sababu kuna watu wengi wanalala njaa, sababu unga ni shilingi 200, mafuta ni shilingi 500 ile kidogo. Sasa ningemuuliza achelumshe bei, na tena afanye vitu siwe na control price, sababu
mwingine anauza unga 250, mwingine 300. Tunataka control price kama ya zamani, wakati ya Moi, wakati alikuwako kulikuwa na control price, sababu wananchi ya kawaida wananyaswa sana matajiri ya Kenya. Tena atufungulie katika Mount Kenya, afungue forest, sababu anatabika sana na miti bado sinauzia chini, kilasi chini wapate kuni ya kuota, sababu watu natabika sana. Tena katika Nyeri, angalia masilahi katika Mount Kenya kwa hospitali, sababu tuna shida ya madawa, watu wanalala watu tatu kwa kitanda, tunataka ifanulie sana, sababu watu wananchi wa kawaida ndio iko na shida sana, sababu mwananchi wa kawaida akigonjeka haezi kwenda hospitali ya bei kubwa, akienda hospitali hapa chini kilasi ya chini analala chini, wengine wanalala watu tatu, moja akifariki anaona hata yeye mwenyewe atafariki. Kwa hivyo ningemwambia kwa jukumu yake angalie kilasi ya chini. Tena sija kadanganywa na matajiri, awe akiangalia matajiri, na hakuna mtu aliamka asubuhi wa manane, watu maskini ndio waliamka. Kwa hivyo ningemwambia angalie vile alisema botoma kutoka chini, angalie majani chai, kahawa, maziwa, tena bei ya bei ya fertilizer chelemsho sana, na ya unga kwanza mbele ya mambo yote mengine. Bei ya unga wakati anaapishwa, wakati atalemsha bei ya unga, vitu zote za kutumia na mwanadamu wa kawaida atalemshe, sababu hiyo ndio inasumbua mwanadamu wa kawaida. Kwanza sisi tunashukuru kama wakaaji wa Nyeri, tunafurahia sana kwa sababu tulikuwa tumepiga kura na tulikuwa na matarajio tukijua kwamba yeye anaenda kushinda, na sababu ameshinda tunajua ahadi zake zile alikuwa ameahidi wa Kenya atatimiza, na tunajua hata tuwaipisha anajua atatushika mkono na tutaendelea vizuri. Na asante sana kwa kutupia maoni yako. Nashukuru sana, na tunajua Mungu atampatia nguvu na atatufanyia kazi mzuri, tunajua atakuwa kiongozi mzuri. Haleluya. Ruto, mimi nataka kuambia yeye kama ataapishwa tu hivi, ajue mimi nifutwa kazi na Moi 2000 na sijalipwa pesa yangu tangu nilipo mira kuwa na kaa hivi, hakuna pahali, na haso na haso. Sasa hata watoto walikataa kusoma, mimi nimekuwa namna hiyo. Sasa nataka kujua kama atakumbuka mimi, sio mimi na wao wengine tulifutwa nao. Hiyo ndio kitu yangu ya kwanza. Alafu mimi nampenda sana, sababu vile tulifanya kwa roho zetu, sio kuambiwa na mtu. Ile jambo muhimu nataka kumwambia, kwa maana amepatia inchi ikiwa kama t-shirt imekuliwa na panya. Sasa ni kufanya kazi kwa bidii kilimo sana, hata yeye alikuwa minister ya kilimo zamani, arudishe mahali tulikuwa, apatie mtu anajua kilimo sana. Kitu kingine tuliongea na yeye wakati alikuwa hapa ni barabara ya kwenda Naivasha ijengwe kama ile imejengwa huko nini, huko Nairobi. Kilimo sasa watapidua kilimo central. Hiyo barabara imekaa kama miaka 20. Sana angalie mambo ya youth. Hii unaona youth wakikunywa drugs, kwa maana hakuna industry. Hiyo angalie sana. Na ufisadi, tuliona Mother Kome tumemtambua kama shujaa, kwa maana akiendelea namna hiyo tumeona ufisadi sasa utakuwa 30%. Zamani ilikuwa 90%, na tumepongeza sana ushindi wa Dr. William Ruto. Yeah. Ile kitu ningetaka kusema kwa niaba ya watu wa Nyeri, ile yote alikuwa anatuambia, yale yote alikuwa amesema kabisa vile alisema mambo ya kuanzia chini kwenda juu, atuangalilie. Na hii njia ya kupanda huko nini, ile ilikuwa inapitia Kiandongolo mpaka Kinangop. Hiyo njia ipanuliwe kabisa na biashara itakuwa sawa. Na vile nampongeza sana, na asisahau sababu alisema kama atakuwa winner siku moja atarudi tu wapi? Hapa na kuchukuru watu wa Nyeri. Asitusahau. Ningesema tu hivyo. Ningetaka kumwambia kwa sababu amechukua sasa uongozi wa nchi, awe kiongozi wa watu wote, afanyie watu ile yote ilikuwa kwa nini, akisaidiwa na Mungu afanyie watu kazi ile aliahidi watu, kwa sababu this time watu wanaangalia viongozi wao sana, kile wamesema kama watatimiza.
Kwa hivyo sana sana watu wanataka kushiba kwanza. Angalia wakulima kwanza. Alafu waende kwa health. Angalia health kwa sababu hata hawezi kufanya kazi wakiwa health yao haiangaliwi. Na industries. Hiyo value addition ya mambo ya shaba. Ifanyiwe value addition. Kwa sababu industry yetu sana sana hapa inatokana na chakula za mashamba. Najua hatutengenezi gari hapa. Kwa hivyo gari ile export yetu itatoka kwa mashamba. Watu washibe, wauze vitu ngabo, export ndio taifa iwe na iwe wealthy. Tupate kukaa vizuri na furaha. Hiyo mambo ingine yote watu wakishiba inakuja inajileta tu. Hiyo ndio nataka kumwambia na viongozi wote wengine wamfuate wajikana wote pamoja. Mimi daktari naweza kumueleza jambo la kwanza. Niangalie tu kwanza unga peke yake. Unga ikiwa chini, ungine tutajisaidia. Unga ikienda maisha kwa vile yako juu sana. Ajibu kuyareta chini, vila nasemaka bottom up. Tuanze chini zote pamoja, tuende juu wa nasema. Mama, tumiona faida ya bottom up likumanisha nini. Tuanze sote pamoja, hiyo tuweleke juu sote pamoja. Ama tuanze kujitakutu kuwa sote pamoja. Vile mimi ngitaka hawa mawakili walifanya mzuri sana. Isipokuwa, kuna wale walikuwa wanataka kumuagusha. Na tuliona wengine walikuja na makaratasi ya badia. Sasa mimi nikitaka hata Ruto aangalie hiyo nini sekta hiyo ya majaji. Tunaona wana fanya vibaya. Tuliona msichana mwingine hapa Dheka akishikwa juu alikuwa ametupa makaratasi chini. Sasa wakati vile alifanywa aliitishwa 1200. Sasa hiyo we unasema watoto wale wasome wako wasome huyu mwingine wake waende nyumbani. Sasa nikitaka angalie hiyo maneno hiyo ya nini ya mahakama iangalie mzuri. Wale hawajui kazi waondolewe. Ile jambo angekuwa afanye kazi yenyewe na ile kitu aliahidi watu ni kulingana vile waliharibu serikali wakati walikuwa na hiyo jamaa wake. Hiyo rais yake tulimchagua juu yake, walitengeneza mangazi wakapanda juu yenyewe akaangushia chini, akaaguchua ngazi yake wakapanda juu akaaguchua chini. Sisi tukasema sisi wenye mauti Kenya sisi ndio tuko na mshumari ya kutengeneza ngazi na ndio tulimpandisha hapo tukasema hapa apande. Kwa hivyo ile kitu alituahidi yenyewe adhibitishe ametupatia nini, ametupatia hiyo. Bei ya chakula iko juu, kila kitu yote iko juu. Kwa hivyo ahadi alituahidi adhibitishe amekamilisha hiyo maneno. Na asante sana kwa kutupea maoni yako. Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Elisamo, baada ya kuwa na mazungumzo ya ana kwa ana na wakazi wa hapa mjini Nyeri huku wakitueleza ni jambo gani ambalo wamgependa kuwasilisha kwa Daktari William Ruto anapoelekea kuapishwa ili awe rasmi rais wa tano wa nchi ya Jamhuri ya Kenya, na wengi wao wameweza kumuomba kwamba apate kuangazia kuhusiana na jambo la kupunguza bei ya maisha, kwa kuwa kwa sasa hivi mtazamaji bei ya maisha iko juu kabisa, na bado pia wangependa apate kuangazia mambo kama vile vile sekta ya ukulima na vile vile sekta ya kiafya. Na huku tukisubiria kuapishwa kwake, tutasubiri kuona yale yatakayojiri. Nikiripotia runinga ya Elisamo, jina langu ni Mary Endongo.